na kuwa Tangatanga hainizuii kusema ya kwamba ili eneo letu lazima tukue pamoja na lazima tuungane. Nimeona viongozi na mimi nataka kuwauliza ya kwamba hakuna mtu anashurutishwa. Tunanyenyekea, tunawaambia kwa unyenyekevu tuungane pamoja. Lakini ukijisikia wewe hautaki kuja hapa, tafadhali wacha kuturushia maneno. Nimesikia mheshimiwa mmoja habari wewe nilikuwa hapa kaunti yangu leo akisema sisi ati we want to sell the region to the highest bidder. I say yes. Nobody is going to get this region for free or for cheap. So you are right. We are selling it to the highest bidder because we must get what is the best for this region. Na hatuna aibu ya kusema namna hiyo. Yeah? Huu msichana atanunua bei kama msichana ambaye amelishwa vizuri sana. Na amelishwa vizuri sana. Kula milioni 8. Rasilimali ya taifa. Investment ambayo tumeweka katika majamii katika hii Kenya. Hatuwezi kuzuiliwa kusema kwamba hatuna haki ya kusema bila tunasema. Mtu asituambie kwamba ndio tuungane na wewe lazima tuingie chama chako. Kama hutaki tukunge mkono utasema, kwa sababu hatuwezi kukunga mkono kwa nguvu. Lakini ni haki yetu. Leo huko Nakuru mheshimiwa Raila Odinga hako huko. Hakuna mtu wa Mount Kenya hako hapo. Huko Naivasha hao watu wa One Kenya wako huko. Watu wa Mount Kenya hawako huko. Sisi sio mashabiki. Sisi sio mashabiki wa kushangilia ngoma ya wenyewe. Hata sisi tuko na ngoma yetu na tutaicheza vile tunajua.